Ay, watu wa Beka jamani hamuna makofi. Makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Kama unaniona ninulie mkono wako namna hii namna hii namna hii kama unapenda Yesu. Aikodule makoro. Ekejia ikodule makoro. Natule mori. Na we mwoto wa itagira ato maoto megana newe bete kai. Chora uwa kono wakuna igoro. Hallelujah watu wa Beka. Bwana asifiwe. Hebu nisikie shangwe na vigelegele. Unajua mahali tumefika imeharibu mkono wa Bwana. Sema amen. Na hali atorathi naomba Yehova tola na idwe. Ugae. Unajua siku ya leo wacha kwanza nilete salamu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Murega. Pokea hiyo salamu kwa Bwana makofi mazuri. Wewe unaniona mara yako ya kwanza, naitwa Pastor Ndega, nimeokoka Yesu ni Bwana. Mimi ni mhubiri wa hii mji wa Beka na Mungu amenituma hapa sababu yako. Wewe ambaye umekaa siku mingi hautaenda kanisani, umevunjika moyo, that is why tulitoa kanisa mahali tunahubiria tukalileta hapa sababu yako. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unaenda pande hii na wewe unaenda pande hii, ukanetikira ukorwo niu nilite mwelimia liyeri utari waikira nyumba ino ya Akai usokia wone andu wa Kai haha utuke kiloki ya Kai mwenye wa mwuhu ona watuke kila adimo utura adimo utukila adimo furela Jesu wewe. Nimekuja kukwambia siku ya leo kuna there is hope for you. Bwana asifiwe. Inua mkono moja sema there is hope for me. Inua mkono moja sema kuna matumaini katika maisha yangu. I don't care and I don't mind what you are going through, but I want to tell you there is hope for you. Mungu aweze akakutoa mahali alikotoa acha kumalizie hapa. Sema amen. Mahali Mungu amekutoa amekuleta hapa akiwa na kusudi, and that is why we came here this afternoon to encourage you today to tell you that there is hope. Hata ukiendelea na soko yako ujue kuna tumaini, ukiendelea na biashara yako ujue there is hope in God. Whatever that you are doing, there is hope in God. Pigia huyo Bwana makofi mazuri mazuri mazuri. Kama vile huanga nawaambia, hatukutangi hapa sababu ya jambo lingine. Our main purpose to come here, it is to bring to you the word of God. The word of God that will change your life. The word of God that will change your family. Na siku ya leo ninasikia kuna nguvu za Mungu za kubadilisha maisha ya watu. Sema amen. Na siku ya leo nasema kuna nguvu za kubariki watu. Sema amen. Pia Bwana makofi mazuri. Kuna mahali nilienda nikaulizwa, pasta, kwa nini mnahubiria watu kutajirika? Kwa nini hamhubiri watu kwenda mbinguni? Nikaambia huyo, wewe enda tafuta pasta ambaye anahubiri umaskini. Akawa anadetema uje uje ya mbona, nini ni Mungu jalako? Nini jalaga ndo atirire? Kai atuhonokirie nigetha tukauma gako tuhete gitio thini wa family sito. Nataka na mundu muhoini wo muthu, akone ugwitikia Kai, wewe wokuhe gitio family yanyu. Wewe wokuhe gitio family The Bible says, if you obey me, Isaiah chapter 1, verse 17, 19, hapo inasema, if you obey me, you shall eat the best of the earth. Na kwanza kama unamwamini Mungu, utavaa nguo nzuri. Kama unamwamini Mungu, watoto wako watasoma na heshima. Kama unamwamini Mungu, maisha yako itabadilika. Wewe unatapaswa kukuelekea kaina tena, utoe na tena, wewe ndio uje hiyo nusu. Naishi ni mwaka rumuno. Mwena nato hujia tule na dena, tule ya hujoku. Nato hujia ya shika hujoku. Nye ne darega. Waka to hujia yewe na dena, kai yako he gari. Wana wange ni na gari na loge igoro doge wende wa ha. Na kwa sabi wa mwaka natume hujia ya tutia kumura mutoke, nyara mena gari. Nyara mena manyupa. Matia da, mena otore wa mwenu, otore wa malita gila wela. Uga ne darega ha. Wana wana otwari hiyo yaku. Wana wana utonyo pa yaku. Chini ya do matoge, orini ni ya togu.
niyama mutobori na yenyoba nigena mutole mutoborete nuka yuri ya tuhu uchagia tuhu akama nyoba na tuki iguru tuhu tola maka iwa tuto uriyo mitu tuhu tola mige shena shutoela na tutole kwa kai akama unabini pigia wana makofi yani itaweze kanatu mtumikie Mungu mwaka yote na uishi na aibu susu yenu aliishi na aibu yani susu yenu aliishi kuwa skuota na guka yenu papa yenu na ya kakua skuota yani nakaide mwe idwe tohedi ya miare rogo kutonde mwe naga niye the chief worker doki twika mazo ajwe na kia miare rogo na wewe tie mwale rogo na shanesi ya kushwe tie mwale rogo wewe nini yuko ujiri ya kiu ato wewe ukwe vya shanesi ya kutika lobe mwale rogo jaini waroto wa ya jesu yani wazi wewe ukatezee karafu mpende pastor atakopia tutezeke tuende biguni wewe tafuta huyo pastor siyo mimi. Mimi ninakwambia ukimwamini Mungu lazima maisha yako itabadilika. Hauwezi ukateseka ulea watoto na shida, alafu wewe uokoke uishi kwa Mungu, watoto wako waishi na shida. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Yaani wengi wetu nidi haha, twathomaga shukuru, magoro magari, na marakana ko kuthura tuhana na kuthura ta matoshi ma ngari. Na cio ciana ciakwa ithome uguo, ati nigetha wone thina Ngai. Niĩ nindarega, ciana ciakwa nĩikũhumba wega, ciana ciakwa nĩigũthoma wega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ndungatagĩra. Ngai ũheithagia andũ gĩtĩo. Nĩguo nĩkonekombatie Bwana sadaka ya makofi. Ĩnĩ atĩa wee? If we obey God, we shall eat the best of the land. Na niwaambia enda tafuta wale hawataki kuhubiriwa mambo ya kutajirika, ni wale walitajirika. Aria teka na gato kagia ide. Ako ndo ngo ne kirie ira ka wewe ikira, ni ndi cia kwa cia na iti gwikira. Kai wito ni muto kugaye. Kai wito na ido cia de uraye. Kai wito no haya na gitio. Gitio ni kwa ngo ni thirikari ya uhuru. Gitio ki na ngo ni kai. Kio ni tupia ngo ni kaunti government ya Kiambu. Gitio ki na ngo ni kai uyo kwa ngo na tuino. Na wamo hoka ni mutumona wetu kwa gitio. Wee my sister, ndũngĩtũra ũrũgaga gũkũ ũtukũ ta nyamũ na ciana ciaku ikorũra ta nyamũ. Wee badilisha hiyo maisha wewe. Ũrĩa ũrũgaga gũkũ ta mũnyamũ ũguo ũhĩtũkĩire gũkũ ũguo macocoro-inĩ na ciana ciaku, wee wabadilisha hiyo maisha wewe. Wee wabadilisha hiyo maisha. Na kama unataka nikuhubirie umasikini, tafuta pasta mwingine. Mimi nasema lazima maisha yetu ibadilike by fire by force. Na hatutanyamazishwa na wale walitajirika. Wakati Farao alisikia wana wa Israeli wanatoka, aliwaongeza kazi mara mbili. Yaani kuna watu wanataka tunyamaze, lakini sisi hatutanyamaza. Lazima tunasema kuna Mungu anabadilisha maisha yetu. Kama unaamini hivyo, pigie Bwana makofi mazuri. Ngai araragia pasta aitũ arĩa twatigire gĩcagi-inĩ. No niĩ nĩndarega kũhana pasta wa gĩcagi-inĩ wa gũtũra ahunjagia na baithikiri. Ngai aromarathima. Ngai amambararie nĩ ũguo matũhunjĩirie na Ngai amatũrie na thayũ. No nĩndarega, reke Ngai ahe mathuti maingĩ. Mwenda kuga ti Ngai ndĩretĩkia nĩ ũhoro wanyu, no reke Ngai andokie nĩgetha andũ manyona makona riri wa Ngai. Reke Ngai atũme ciana ciaku ihome wega nĩgetha andũ makona riri wa Ngai. Mũthenya wa mũthenya ũka gũtangana nĩ kũrĩ na Ngai ũrararũgania maũndũ. Na ndarora kana kũrĩ na korona, ndararora yaku ya gĩthomo. Ira una pastor ni umwamini na ufuate na atabadilisha maisha yako. Pia Bwana Yesu makofi mazuri. Wangapi wako tayari tusifu Bwana? Na mimi ninawaambia, wewe ukiona nikiruka sana, wewe wachana na mimi, sababu hujui mahali nimetolewa. Wewe ukiona nikiruka tu, wewe ukiona nikizunguka na mguu mmoja, wachana na mimi. Wewe ulikuta baba yako akiwa na shamba na amekusomesha. Mimi nimehaswa kwa hii maisha, nimeteseka na Mungu amenibariki. Si baba yetu ama anko yetu alinisaidia, ni Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo wewe na akimu wengine, wewe tigana na nani? Wewe kae nyine wewe. Wewe wamenya baba wa nyumba yako yeye kama honda hapo. Wewe tigana na nani tare kama honda? Nyine wewe kae nyine na ndani wewe kama honda na kwa tawe. Ndio wale watu wa Yesu. Sasa wewe tumekataa kutishwa na watu. Ikaimuindaga atia, ikaimuhoya atia. Mwona minister Kevin yake wa nadi wa mistiri tine. Ndema tehina mareo na ile kwa ogesha ni. Ama wacha ni kuambie, ukitaka kujua mtu amesukuma na shida, ukisikia mtu anaomba na kizungu tupu, dale hati ndekuonelena. Utana na jekuga, wui jehova kai mwaga ni katuma mekata izi nwe raga. Wala tukio wala mwole kore ya
tumutete na tutuagura gura nikomu nigura tuareveria nataka tuingie katika sifa ukahatarioki ukahatarioki na kuna watu nataka tuombe sana tulikuwa na mgeni wangu hapa na wale vijana wanaibia watu tu yani nyinyi mnaibaga juu mnakuaga tu hapa mnakuja kutusikiza yani mliibia mgeni wangu sana walimuibia tu hapa wakaiba kibendi iko na pesa iko na funguo na wanajijua wako hapa na mimi niliwapea wale mambo wasipobadilika watasikia news bwana sifiwe waibe yani tuwaletee injili hapa vijana watuchore watuibe gari lisimama hapa wakaenda na kibeti ya mgeni wangu sasa hao walibeba shida ya maisha yao na sababu wanajijua ona mwana njoo ni mwokire kuro na ngari ingi mikorene naona kei thimwire koyone koyago no mundu wothe wanahutia indo cia ngai nionaga thina sasa hao watu mahali wako sababu wananisikia si waanze kubadilisha hiyo maisha mwanze kubadilisha tu hiyo maisha sababu hamutaenda mbali yani sisi tunawaletea neno na nyinyi mnafanya hivyo bahati ya Mungu hatuna mdomo ya kulaani sisi tulikuwa na ya kubariki lakini kila mtu anapanda anafanya nini anavuna kwa hivyo nyinyi vijana anake mtai wira mutirekejeriria anake mtai wira kuna mawira makwendia miarero guku mtai wira tiga yoguta tondo ugukua wewe uraiya nani urajigwa no ugukua tiga wici sababu wako tu hapa wananisikia wanakuletea maigo mdogo sio mdogo mwega badilisha hiyo maisha bra badilisha hautaenda mbali tuliona wengine walishikwa wameiba siku mingi wamenunua magari wamenunua manyumba waliuawa mmoja mmoja na hao polisi wanaua tunawaombea tunaambia Mungu wasamehe sababu wameondolea watu shida usiwaulize hiyo damu sababu wao ni watu wabaya kwa hivyo hata wewe uliye hapa na unajua wewe ni mwizi badilisha hiyo maisha badilisha my sisters nyemete muno mukorogo gukumba ndionire nginya news ini gukirwo wewe urajigwa to ndingihota kukinyira othe ri anjia gucenjia haku cenjia cenjia kama kana weke kaundu kangi ni wewe ciagia no nginya utinde ukiurura guku utuku ma no weke kaundu kangi kena gitio na ndakwirire no ukomage utuku handu akuraga utuku we oni ta toshi madire no urarage ugika kaundu kangi ngai akurathimeire wira wa moko maku ndi wega ndi kamera guku na mutingicenjia muri inyuothe we cenjia haku tigana na acio angi matige guku maisha ni maku na niliwaambia wewe utakitoa mwana waku tigana naguo kazi unafanya uwezi ukapeleka mtoto wako ajue mahali unafanyia kazi achana nayo nasikia hapo hakuna makofi lakini lazima niwaambie mtoto kazi ya uwezi ukapeleka mtoto wako aonage mahali unafanyia wachana nayo kazi unajua ni aibu uwezi ukaleta mama ya kama mtoto wako hawezi akakuja unafikiri Mungu ndiye atakuja ona wako wewe mtika na gero na hao hapo na wewe hao ni pikika bwana sifiwe unajua hii maneno mimi si yule mhubiri wa kuabiria mbinguni peke yake na waabiria mbinguni na tusaidike hapa duniani na maisha haibadilishi na group ya watu ati tupatane ati olele mtu pastor tena tusaidie maisha yake sentia mungu asaidie hake keohola kai akakurani mahaku akakuhingurira milango ingi ta makando angitiga no hare mutindaga maundu ini matari na gitiyo siku ile tu utaamua ubadilisha hiyo maisha hata utashangaa hata kuna mtu Mungu amekuwekea mahali ya kuoa na hana shida na pasti yako atakuchukua tu vile ulivyo lakini ukikaa hapa nakwambia uhatuikira kashushu huko cheje ama sio mali sio mudi badilisha nikimtaa horalo ikai moyo atakao kama sisi ye na lime kwa nashika na kai ndi mwana na mwana go kani kureka iduka tagira ni ndituka tatu ashika ni gana ni bendete no ari kai duka tagira oi ni ndu duka tagira na kwa ndu ama na kai yoso no gijare ndi hawa bana sifiwe na kio ku pastor sio tena tatika ona kitu hapo ndo ngala kuona ni ndire hinde ngaga tondu ni kuringa iduka tagira Eke kwile mtu analipako mimi ukikuja kwangu ukute kuna msichana wa kazi uwezi ukamfuta hata akikunyima chakula ukija kwangu ukute msichana wangu wa kazi hata kufanya hivi kwenye hakiki uwezi ukamwambia nimekufuta kazi lazima ukuje uniambie mwili tu ndio anumire mwili ndio ndio mwili ya kurume kwa ndio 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 hakiki kwa ndio ndio ndio
siri. Hata niki, akikuja akunyime hata maji. Msichana mwenye nimeajiri kazi kwangu kwa nyumba, house manager, uwezi ukamfuta kazi. Ati umwambie kulingana na vile mamlaka nimepewa na serikali na dunia hii nimekufuta kazi, hawezi. Sababu si wewe umemwajiri. Hata akikunyima chakula hawezi. Hata akikutukana hawezi. You know what I'm saying? Kitu hujapia mtu uwezi ukamunyang'anya. Kialimo kile kaya wito ni yako. Kwa kile Mungu kana kile kegero kuna. Na sisi hatujaletwa hapa na binadamu. Ukitaka tusikuje hapa ongea na mbinguni. Wewe ndio ukihota. Ni tutaita tunaheshimu serikali ya county government lakini haiwezi katutoa hapa. Tunaheshimu president na serikali ya Kenya lakini haiwezi katutoa. Sababu ya ona mandate kuleta baraka kwa hawa watu wa Thika. Ndio maisha yao ibadilike. Na wewe tukikwambia umebarikiwa, siamini umebarikiwa. Tumekuambia umeinuliwa, siamini umeinuliwa. Tukikwambia maisha itabadilika, siamini. Alafu pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Leo tuko na mgeni wetu anaitwa Pastor Anne Walurence. Alikuwa tuko pale Jata TV. Pigieni makofi mazuri. Mimi nilikuwa nimekuja kwa haleluya. Nilikuwa na sasa leo sitaki watu wakae hapo juu ya social media. Mimi nilego huko. Sasa nataka tujipange vizuri, nitengeneze hizi microphone vizuri. Edward. Ili tuingie katika sifa. Ili tuingie katika sifa. Atishiko nataka ushika hiyo microphone. Niko na my brother anaitwa Mugambi, shika hiyo microphone. Na Bwana atakubariki. Atishiko shika moja. Patie hii. Nataka leo tuwe na kigosho nzuri sana. Nataka tuwe na kigosho nzuri sana. Esther usikae bali ukaribia. Mutasaidiana katika jina la Yesu Kristo. Muko tayari kusifu Bwana? Are you ready to praise God? Nimwe halinye kubwa shakai. Tanyonia inavoko kwa nungo. Adwara mende tengai. Adwara mwenye you are either a praiser or a complainer. Yani wewe, either wewe unamsifungi Mungu ama wewe ni mtu wa kulalamika. And you attract what you praise. Kama wewe kazi yako ni kuattract shida, furu hiyo ndio adhukire, ngo ngo ukira vio. Yego tikitoa na alumia mene, alumia mene nyamo, ndio mugaga. Ulisema na yana sio. Aile tu ndale mekora, ulisema na yana mekora. Kila mtu anaga gereria nikiwa mukagira. Mutuwe mene. Nie kana gereria maudu mega, Bwana sifiwe. Nie kana gereria gutoka, tondu nie, nie ne joyo ndu mwe, nie ne joyo ndu mwe. Gutire kiro rekoragwo ni na ini. Gutire gitio gikoragwo kuhara. Andu age ha muri maiti ya muri andu wega. Ona kwa ni family, ukikana kumere rwa jiria guthi wega. Na ndire hinde ga hucha ki hucho kya wana. Ati ona kai muri athini. Ukikana kumere rwa ndire wega pastor. Mundu age ukunywa ga soda kariko. No mundu tare kindu urehagirwo black current ona ndu wishama ga tho okunurirwo nyweo. Nira ya rika ya kuona ndoro yo kana wenda na hiyo kana hehu. Nitarega roho wa ndu na ndu. Ya korona da mucho ako uche ndu na hiyo wenda na tayo. Andu wake haha wika go misemani kwanyu. Andu makara acerio no ndu ngitwo ucoka kuro ngai. Siwa acerio. Ukorie my sister kiguruo. Dide kama tikeje tabio ho wa ndu na utumaga. No le que cuire, no la vida tu yo, no mude ver agua te, ando matiquiñete, tío ando matiquiñete, no yo taquiñete todo, hay que te peor, cayeramos ahí de la vida más yo. Aquí no le digo a ta si va tu ana chuquia, ni vida ni mesota. Si tu tapata taquitu, ta chua va tu ana cuaca na haja na bebe. Sasa kama unataka mhubiri wa kukuambia wewe uka, mimi nasema unaweza kaa ukiwa mtakatifu ukiwa na utajiri. Unaweza aenda mbinguni ukiwa kwa nyumba yako. Ayu mutiranyita. Watoto wako wanaweza kusoma shule mzuri na bado unaongea kwa dimi. Na hiyo ndio mafuta ninanena siku ya leo. Nyote ndio tukingia tu kwa afara na tutuka hapo tuli atindi kana ni tuenda kwa yoga ya kulia. Tukaa kumlehera atayuwe. Kajuki. Hebu ongea na hizo microphone nisikie. Yes, yes. Leo I want something good. Yes. Wengine mmepewa simu ngapi? 212. Yes. Haya, wale wako hapa nataka mtokee hapa kidogo. Msifunge barabara. Wale wako kule, wewe usiangalie, wewe ingia kwa kigosho wewe. Wewe usiangalie hapo. Na tuko live on Facebook by the way. Ya Pastor Anne Lawrence on Facebook. Anne Lawrence official on Facebook. Na yamuna nimenyu mu live.
Shea ingayamura adime, neto kudo wa mapadai. Aishi neke woso. Ebu jaribu hiyo microphone. Amen. Ongea, ongea na microphone kasikia. Ongea na ya. Ongea na ya, ongea na ya. 2, 2, 1, 2. Amen, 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 amen. Yeah, yeah, yeah. Tuko hapa tumpe Bwana sifa kama mawe iliyo uhai. Nakaita kwa setai, taba hinga mebuyo. Na yale ya kigoso, kile kumite feni watu tofrodo wake. Ata huko online, tunenge kwa sifa. Tumpe Mungu sifa kama mawe iliyo uhai. Tabu Kristo wa shuwani ya leme moyo, tele makote. Wapi vigara, gara, gara, kwa Yesu! Inua Yesu, inua, wapi shangwa, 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 shangwa. Inua, inua, inua Yesu, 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 I am president.
Oh, yeah.
Oh, my God.
I'm gonna go to the hospital.
Simulate sadaka na Mungu atawabariki.
Nawambiaga hiyo sadaka ni inakufanya kufanya hii kazi. Wewe ambaye unapenda kazi ya Mungu, leta sadaka yako, God bless you. Mungu atakubariki. Nasema watu wa soko, mumekuwa watu wa baraka. Mungu awabariki, mukileta sadaka zenu. Wengine hata hamnanga mahali ya kupeleka tithe zenu. Na mimi ni mchungaji ambaye ameordiniwa. Siku ya muka nikajitia mafuta. Na niye ordinito ni Bishop JJ ni mumuwe. Kogo mwana dena fuja ugo hali halende meritete. Pana sifiwe. Usio niwe Bishop wakwa. Na hali ya mokile haa mwenye uriatua lugo lagie kito mogito hali ya Deka Primary School. Sababu hapo ndio tunahubiria. You can witness Buddha alikuwa hapo, Karaja alikuwa hapo. Hao wanakuwaga wazee wetu huko, wanakujaga wakati tuko na occasion, na wanajua Bishop wangu alikuja. Kwa hivyo mimi si mkora, usifikiri niliamuka nikakuja hapa, nilimetumwa na mandate ya Mungu. Kwa hivyo wewe uko pale kwa soko ni wewe nangojea, leta sadaka yako. Mtu atajirikaji kwa kufanya kazi kwa bidii peke yake. Unatajirika ni kwa unmeti-connect na nani? Who are you connected to? Are you connected with heaven? Kama uko connected na heaven, ni lazima ukifanya kazi utafaulu. Bwana sifiwe. Na niambiaga hakuna mtu apasi kutoa sadaka. Whatever you do. Yani ile type sichukuangi ni ya kazi zingine ambazo hata unajua kasi mzuri. Hiyo sichukuangi. Lakini ukileta nisijue, nitakula lakini hakuna baraka hapo. Lakini sadaka ni ya kila mtu. Sababu hakuna mtu atakangi Mungu kwa maisha yake. Ugai yemeni. Ugai yemeni. Mungu abariki sana na watende mazuri. Are you ready to hear the word of God? Lakini mwetabuhari ya kanyamukau. Wacha niwaambie. Yani watu wetu, unaweza wanapenda menyonyo. Simu natuwa ni mwe menyonyo. Ni mwe menyonyo wege kwa doni maihula gini la hali. Mwema karako ino kana kedu. Na kuna watu naambia, kuna mtu waneza kuwa nazungukanga hii dhika. Na solution ya maisha yake ni kuja hapa asikie neno la Mungu. Limubadilishe. Kama vile wengine wetu hapa tulikuwa walevi. Mimi niliwaambia nilikuwa nakula miraa mpaka asubuhi. Sasa wewe unakulanga mpaka saa 5 unaacha. Mimi nilikuwa nakula mpaka asubuhi. Nilikuwa nakula na kila kitu zote zinakula miraa. I did that. Na Mungu akanibadilisha. Sasa unaweza kuwa unazunguka hapo na solution yako iko hapa kusikia neno la Mungu. Are we ready to hear the word of God? Are we ready to hear the word of God? Kama mko tayari pigia Bwana makofi mazuri. Nataka tusimame mara ya mwisho. Kuliru uponye ndete muna, ugamai. Na nime kuri ya kula hiu. Kuna dada yetu hapa. Tumembea hii sadaka Mungu wa ibariki. Ikifanya kazi yake. Na Mungu abariki watu wake. Mungu kabariki kazi ya mikono ya wapendwa hawa. Wale ambao mambo yao imefungikana, Jehova ukawafungulie. Wale wanataka Jehova kazi mpya ukawapatie. Every prayer that they have, may you remember them, may you bless them. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka usimame kwa miguu yako. Na kwa wale ambao umetuona siku yao ya kwanza hapa. Tuko pale Deka Primary School. Ukiingia hapo Deka Primary, iko pale mbele ya soko hapo kidogo, next to Muslim Primary School. Tuko hapo every Sunday kutoka saa 3. Usikubali kukaa nyumbani mpendo. Usikubali kukaa nyumbani. Na naambia kwa watu, don't wait until you need go. Kuna watu wanatupigianga simu. Pastor niombee. Kazi yangu ilianguka. Sijui nini ilifanyika. Na swali moja unamuuliza huyu mpendwa. Unamuuliza na wakati kazi ilikuwa nzuri, ulikuwa unaenda wapi? Ni wapi hapo ulikuwa unashiriki? Bwana sifiwe. Pastor tuombe, familia yako inaanguka. Unamuuliza, lile familia yako yale je kama sisteri? Wadhi yako. Kama kadwe ingeenda gaga ile, tani amu
wanyu, wakina wanyu, wacha ni wambie ukweli. Umesimama hapa ni vile maisha imewasukuma. Mungu atite kitoni moto ulile. Ni hana maisha mao kinyeti. But let me tell you, you are in the right place. Pigia pana makofi. You are in the right place. Pigia pana makofi. You are in the right place. Sababu lazima maisha yako itabadilika siku ya leo. Nataka tuiseme, are ameta gele la mwagani. Nemba hutagi angolo ya gai. Talona wote gayati hefura e mungwana. Mungu moko mudiru ina. Toine lenge, are ameta gele la mwagani. Nemba hutagi angolo ya gai. Talona wote gayati hefura e mungwana. Thank you.
maisha ya wanadamu yule umetoka kumpatia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kama mtu akapigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele siku ya leo tangaza kula Mungu anabadilisha aibu analeta heshima. Dawa ni kuri kayu sejali ya thomi ata ya yutiyo. Mimi hujali ya kayu adu matole maria thomi. Mimi hujali ya kuri kayu lita na muthomi kiyalai. Kiyama uki alato maria nene na nene. Oja alato madu machie kumweza maria nene na ato. Nibari ya kutu wache na gato. Akabadigo na headmaster wako. Akabadigo na MCA wako. Uwinda ni ikini onani eche muthomi nivare tuari ya jesu. Tuari ya jesu wawo ya ikonele pekia. Mungu abariki sana. Wale wanauliza sisi ni nani. Najua nakanga nikisema hivyo sababu najua watu wanakuja wakienda. Tunaitwa Jesus Elevation Center. Tuko pale Thika Primary School every Sunday. Tuko pale Thika Primary School every Sunday. Tuko hapo. Na tulisikizana na tukaongea na marafiki wetu hapa. Wafanya biashara. Fanyeni siku moja mtutembelee. Sababu niliwaambia hatutakuwa hapa siku zote. Sasa mimi nafikia Mungu akiniambia tena nianze kutembea mahali kwingine. Kuna siku nitakuwa mnatutafuta mnauliza, "Eh, adwa ya mahujagia haa hali. Mathi ile ku." Na demo ile gaya haya na grace ya hida, ya hado hida liga nona. Leo kai atoe neema na inyume uko na kina neema yote ile wali tolea Yesu. Jikomete na hiyo neema, si upigie Bwana makofi mazuri. Sababu kuna siku pengine utatukuta utulize utuambie, "Na tuakorana na yule hali ya sky tukwele, ai, tutirakuridikana." Awali utaona kare. Tusherere bana sifiwe. Olori unatuonane. Si upunje tuwe tunashiriki pamoja. Tutembelee pale Thika Primary School hapo every Sunday tuko hapo kutoka saa 3. Namba ya simu ni kesi uko hapo ungependa ungesema pasa ningependa kuona. Namba yangu ya simu ni 0721 151 743. Bana sifiwe. Nataka kila mtu tusimame kwa miguu yetu sababu wakati huu nataka ni tusikie neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaende kusikia neno la Mungu. Are you ready to hear the word of God? Na siku ya leo tuko na baraka. Hapa nilikuwa nikileta wadugu. Nimekuwa nikileta wadugu kila wakati. Lakini siku ya leo wa mama Mungu amesahau mimi naamini Mungu anapatia watu wote mafuta. Niende ile wange thomo kiu. Kiati atumia matiru tagia. Niende wa ngai aitereria mondo magutani amuitereria. Bwana asifiwe. Na mwenye wewe ni tunaduka tara ngai. She is my friend more than 10 years. Ni mama ambaye ninamheshimu, ni mtumishi wa Mungu ambaye naheshimu, na akaamua leo atoke kwao kanisani mahali anahudumu aje hapa. Nimemjua ameniita Jata, ni yeye alikuwa wa kwanza wakati Jata ilikuwa juu Jata TV. Leo wale wape kuja tako. Angetoma onani yenyekeo hapo. Bwana asifiwe. Wakati ameingia Mwangaza TV pia amenialika tena. Bwana asifiwe. Sasa yuko Mwangaza TV ambayo iko kwa channel zote mnaiona, Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM. Zote yako huko na ni mtumishi wa Mungu ambaye tunapenda. Sasa kwa heshima nataka tuunganishe mikono yetu. Kwa heshima sana tuunganishe mikono yetu. Tumlete dada yetu Pastor Ann Warren. Spigeni makofi mazuri mazuri mazuri. Asifiwe watu wa Thika. Amen. Mwana ni Yesu agosho. Yeah. Kama unanisikia ukiwa mbali, ukiwa karibu, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. Amen. Na Thika kuna watu wazuri sana. Nimekuwa nikiangalia nikiwa nimeketi pale, nikaona utukufu wa Mungu juu ya watu wa Thika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni agosho nyumba idhoko. Aba imbuki ni nyumba takiri idhoko. Ale leo medhoko. Mwana ni Yesu akumi ya nyumba idhoko. Mwana ya taiwe. Mwana ni akumi ya. Ale ya mehali ya Bwana Yesu sifiwe. Amen. What a wonderful experience. Nimemiss sana kuhubiri nje. Na kwa neema leo niko hapa. Bwana sifiwe. Naitwa Pastor Ann Lawrence. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mimi ni mama, mimi ni mchungaji, mimi ni mtangazaji, mimi ni mwimbaji, mimi ni mambo mengi. Lakini zaidi ya yote, mimi ni rafiki wa Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na jioni ya leo.
appreciate Pastor Dego Bull kwa sababu ya kusikia na kukubali mwito wa kuja kuhubiri nje hata wakati ambapo watu wengi wanaogopa kwa sababu kuna maambukizi ya corona. I just want you to appreciate him. Appreciate him as you appreciate him. I also want you to appreciate Jesus better, better, better. Appreciate Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hatukuwa watu wazuri vile. Eh? Hatukuwa watu wazuri. Na nataka tu hii maiki yangu iruhusiwe ikae hapo. Hatukuwa watu wazuri. Ni neema na huruma za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo nataka kukutangazia ya kwamba hata ingawaje wewe pia sio mzuri, kuna vile Mungu ataingilia maisha yako na ukabadilika hadi watu wapendwa waulizage, "Hey, usionete mani. Usione atiro. Ale wana kaya tuko. Usione atiro. Usione atiko." Natangaza katika jina la Yesu, mabadiliko nimeokoka, mimi na familia yangu tumepata salamu. Nimekimbia kule kanisani Mweki, nikaambia mchungaji wangu Reverend John kama ninakuja hapa na nika na ujumbe kwa sababu ya mtu. Kwa hivyo usiende, sawa? Usiende kwa sababu hata sitaki kuimba kwanza, kwa sababu mchungaji anataka kunichokoza niimbe kwanza. Nataka nipeane ujumbe kwanza, alafu baada ya hapo tutajua kama tutaimba ama kafyo itakuwa imeingia. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hudumu katika runinga inaitwa Mwangaza na Mwangaza wa Neno FM. Mwangaza, wangapi wamewahi sikia Mwangaza? Gai, Jehova. Fafa nito ibuereta, Jesu. Oh, nilikuwa nimeanza intercession nikiombea mitambo yetu ifike Thika. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa kwa radio na pia TV. Na yote ni kwa utukufu wa jina la Yesu. Kila siku ya Jumatatu saa 4 hadi saa 7 tunapatana huko kwa show inaitwa Utukufu. Friday devotional live saa 2 hadi saa 6 tukimtukuza Yesu aliyebeba msalaba akaenda Kalvari, akasulubiwa, akafa na akafufuka kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kama Mungu ndio akakufuja rekodi. Sijui kama kuna mtu anahisi kama mimi. Unajua hapa hakujawahi simama mwanamke akahubiri hapa. Labda na kanisa ingine lakini si JEC. Na kwa sababu nimekuja na huwa natembea na grace ya kuvunja rekodi. Kwa familia yetu hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa ameonekana kwa TV. Nilikuwa wa kwanza. Hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amesikika kwa radio. I was the first one. In the year 2012, nikawa na hojiwa na Derrick Waihora kule Inoro FM. Na hapo hapo, grace ya kuwa kwa media ikakamata maisha yangu. Si hata wewe ushikwa na neema ya kiungu ya kufanya mambo ambayo hayajatendeka kwa familia yenu. Naona haya, haya mokile watororera. Kama hujakuja kutuangalia, jiseme amina, kwa sababu kuna kitu inaenda fanyika kwa maisha yako jioni ya leo. Kuna kitu kinaenda kutendeka kwa maisha yako jioni ya leo. Na wewe utakuwa a point of reference kwa familia yenu kwa jina la Yesu. Nipate mtu mmoja naye amini account. Amen. Hallelujah. Amen. Nataka tusome Biblia ili usienda ukisema huwa ni wahubiri gani wanakujanga kutuhubiria mambo ya kitu na hawasomi Biblia. Nataka tusome Yohana 10 mstari wa 9-10 hapo, alafu tusikie vile Biblia inasema. Nimekuwa nimeketi hapa na nikaanza kuangalia jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Unajua ni kwa nini shetani anawinda maisha yako? Neno enete. Wewe ndio geranga. Tafuta mtu akiwa na microphone ambaye atanisaidia kuhubiri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ufalme wa giza unajua katika maisha yako.
Amen. Kuna kitu kisicho cha kawaida ambacho kiko kwa maisha yako. Amen. Ni korona na maono maono kuna na zuna me. Kando ni kare kendo za kare ya kawaida. Kando kia eka ili kare wa maisha ina maku. Na kia uma kwa zuna. Na lewe na kana chuke. Lakini chiani ya lewe kwa jina la Yesu. Aliye kosa msalabani. Asafa na akafufuka. Yes. Hey.
Cuando me hizo cara, yes. Hey, no,
Yes.
lazima upige kura. Yes. You have to vote. Yes. Unataka nani kati ya hao wili? Bona. Oh. Yes. Unajua kuna wengi ambao wanatusikiza. Yes. Kwa sababu moja ama nyingine. Yes. Uliipiwa. Yeah. Na hiyo. Uliipiwa. Na hiyo. Yeah. Na mbona wakoke. Bona. Na nawe toke hemi ya koma. Yeah. Na toke hemi ya kai. Yeah. Na toke hemi ya. Yes. Ase dopeira kuo. Yo no va hiyo. Oh my. Ana nope yo para geto. Yeah. Na kaha nani. Oh my. Dono achebe ya candidate number one. Yes. Ambayo ni shetani. Ni kuiba. Kuwa. Yes. Na kusabara kusho. Oh my. Lakini Yesu jioni ya leo amekuti. Yes. Ili uwe na uzima. Yes. Ili familia yako iwe na uzima. Oh my. Ili ndoa yako iwe na uzima. Hallelujah. Ili biashara yako iwe na uzima. Hallelujah. Ninaweza kosa kusema mambo mengi. Yes. Lakini najua kwamba Bwana atafuata hili neno. Amen. Na kwamba yeye peke yake ndiye uzima. Amen. Tare atapata uzima. Yes. Hallelujah. Amen. Natangaza juu ya maisha yako. Yes. Na kwamba makusudia ya adui. Yes. Hayatafikia katika jina la Yesu. Aliyakama eli na ili wakana mtolele na atu. Amen. Na tingawa kinyame. Yes. Saida wale atoria Jesu. In the name of Jesus. Kwa kwa ishiasha. Yeah. Kwa na mtabu wanate. Yes. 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 In the name of Jesus. Hallelujah. I want you to stand on your feet. Hallelujah. Na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Yes. Hiyo ndiyo sababu ambayo imetuleta hapa. Yes. By the way, we are not idolers. Sisi watu ambao wamekosa kazi ya kufanya. Yes. Kuna watu wengi ambao wako na mawazo tofauti. Yes. Wanasema kwamba ukiona mtu ameanza kuhubiri, amefungua biashara. Wengine wetu tunafanya kazi yenye mshahara mwisho wa mwezi. Yes. Lakini masaa kama haya, tuko hapa kukuambia. Yes. Katiana yao neka iwato iwere ire. Amen. Iduwa watikia watu wa ato pomenyete. Yes. Neka iwe iwere ata. Yes. Uto na hupilara kia pitewa ni moina. Yes. Yes. Newe pekoranga iwe get. Nibuwa. Noka ni raha ina ni. Asa toa dine wakua. Tiga nene siya kai ya ire. Yes. No kuget ona get. Ilu tina mokuna mosegeti. Yes. Injili. Injili ina nguvu zake. Amen. Hallelujah. Amen. Ili wame tena yako juu tunapomwabudu Bwana. Thank you Jesus. Tunapomwambia Bwana asante. Thank you Jesus. Kwa sababu sisi ambao tuko hapa. Hallelujah. Hatutarudi nyumbani na aibu. Yes. Jehova asante kwani weshali na adhabi. Yes. Jehova asante kwani weshali na adhabi. Amen. Daina wale tena Yesu. In the name of Jesus. Tunapongeza uzima wa Yesu. Yes. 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 In the name of Jesus. Yes. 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 Matokeo ya maombi. Yes. Hakuna mtu anayeweza kupinga. Yes. Watapinga sisi ambavyo uko hapa Pastor Ndegwa. Yes. Watapinga hii injili hapa. Yes. Lakini matokeo ya injili. Amen. Hakuna mtu atakayeweza kupinga. In the name of Jesus. Nataka ujiombee kwa sababu maisha ni personal. Yes. Maisha ni personal. Yes. Na ile tunaita maisha ni personal. Success ni personal. Yes. Salvation is personal. Yes. Hakuna wakabu wa familia. Yeah. Hapana. Yeah. Kwa mwaka ni kwa mwaka rika. Yeah. Kwa mwaka ni watu. Yeah. Wa succeed mwaka na inene wa succeed. Yeah. Amen. Kwa mwaka
success. Yes. Nako mijo kera male mijo kagero. Yes. Lakini wewe utakuwa unabarizi, you be swimming in the goodness of God. Hallelujah. How I wish you can be praying for yourself. Hallelujah. Utiambia tuambia kwa nimekuchagua wewe uliye usima. Yes. Wewe ambaye ni usima wa kweli. Yes, in the name of Jesus. Wewe ambaye Bwana tunakuomba. Tukusa maisha yangu. Tunakutukuza. Wewe ambaye umekuja. Thank you Lord. Ili niwe na usima. Yes. Na niwe nao milele. Hallelujah. Na niwe nao tele tele. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you. Father, we give you praise. Thank you Lord. Baba tunakuabudu. Thank you Lord. Nakusifu mimi. Thank you Jesus. Hatutaaibika kuambia watu wa Afrika. Yes. Ya kwamba Yesu amekuja. Amen. Ili tuwe na usima. Hatutaaibika. Yes. Kusema ya kwamba kazi ya Shetani. Yes. Thank you, Jesus. We see freedom, oh God. Yes. We speak your freedom. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunatangaza uhuru. Yes. Uhuru wa Yesu kwa maisha yako. Yes. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana unasaidia. Yes. Bwana ufuate neno lako. Yes. Nalitimiza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Yes. Yes. Lord. Yes. Unapanda sana mpaka place. Yes. Unatuita ili tufikie watu. Yes. We thank you, Lord.
mahali popote ulipo na ungependa kuokoka, inua mkono wako tu juu. Inua mkono wako tu juu. Yes. Inua mkono wako tu juu. Rabada no goro, shandara na bosa. Yesu tunakuabudu. Tunakupa sifa Bwana. Tunakupa sifa. Yesu tunakupa sifa. Wewe ni mwaminifu. Thank you Jesus. Wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna aliye kama wewe. Bwana majira kama haya magumu. Father, we thank you. Asante kwa sababu ya huduma hii. Hallelujah. Tulishi wako pastandeba. Tumeondoa neema katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Bwana, mutie nguvu kila wakati. Amen. Ni kwa sababu apandaye kwa machozi. Atavuna kwa furaha. Hallelujah. Asante kwa sababu mavuno ya huduma hii. Yes. Umeashiria katika jina la Yesu. Amen. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Yes. Wanao kutafuta. Oh Jesus, wanao kutumikia. Hallelujah. Oh Jesus, intelligent. Yes. There are dogs that serve you intelligence. Hallelujah. You bless them. Yes. You reward them. Father, reward your servant. Yes. In the mighty name of Jesus. Tunakupa sifa na heshima. Thank you, Lord. Asante kwa kila mmoja anayesikia kutoka kwa leo. Asante. Ukabariki kwa sababu ya wema wako. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Tumeomba na hata kuamini kila mtu aseme amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 I'm done. Kwa nini usiunganishe mikono yako tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri? Anawaambia kesho kama ndio mkono wa kuwe na tohoro dukata ya gai. Tupigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Angaza hiyo makofi katika jina la Yesu. Na hiyo na maradhi mbona haina wema ndio wangapi wamebarikiwa? Hata wale mko huko kwa soko. Are you blessed this evening? Are you umesikia mambo ya watu wawili wanafanya campaign? Bwana asifiwe. Hizi ni zile kampeni mnaodhanga zikifanywa hapa. Hizo ndio zinafanywa katika ufalme wa kiroho. Na unajua wale hata usipopiga kura yule muovu yeye anawekanga pande yake. Bwana asifiwe. Hata ayekelela. Kwa hiyo ukata yake ile hero wenga unaingana kwa tarambi na Mungu wa Yesu. Sipo ni nasikia leo kuna mtu angependa kuokoka na ni kama anaogopa hawa watu. Si ukibia hapa tukuombee brother. Kuja tukuombee. Kama ni mpresa hiyo. Nasikia kuna watu kadhaa wanataka kuokoka. Kuja hapa tukuombee siku ya leo. You want to pray for you. Piga magoti hapo. Bado ninasikia kuna watu, kuna hata wadada, kuna wadada wanataka kuokoka tu lakini wanang'ang'ana amekaliwa na maisha hataki kuokoka. Kuja siku ya leo, usikubali hiyo kampeni nyingine usimame katika maisha yako. Usikubali hiyo kampeni nyingine, kuja uokoke leo. Kama ni give your life to Christ, hiyo maisha yako itakaa ni Mungu anajua. Kuja uokoke. Kuja piga magoti hapa uokoke. Usiogope hawa watu, tukuombee leo maisha yako itapate kubadilika. Amena makofi. Hala wanaume na zile maisha yao yabadilike. Mimi huanga naombea watu. Mimi naomba.
hata kama wewe ni mgeni kiasi gani kuja na hiyo ulevi. Leo Mungu ndiye amebadilisha maisha ya watu. Come for you in the name of Jesus Christ. Kuja tukuombea katika jina la Yesu Kristo. Waacha hawa walio sababu Mungu anataka kuwabadilisha. Wengine wamekuja hapa. Niko na kijana mmoja hapa ni vile leo ameenda. Huyo kijana alikuja huku karibu ajiue akatusikia maisha yake utabadilika. Wewe na wewe kiga yako hiyo. Butika kubiweka. Solution iko kwa Mungu. Solution iko kwa Mungu. Hata wewe sasa hii maisha yako iko sawa sawa. Kuja katika ufalme wa Mungu so that God can maintain what he has given you in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka kwa mchungaji Anne. Nataka usaidie hawa watu kuomba ombi la kuokoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Samahani leo watu wangu. Leo watu wangu leo walikuwa wamesafiri kidogo. Tuombe hawa wanaume hawa. My sister uko hapo na ungependa kuokoka. Tena kidoke gie kago. Uko hapo ke. Uko hapo ke. Abaya wana boku matire kibo kike mangi kuhe ukikua. Na makubwa ile inado kwa matire ndoge mahaya kitire kitu kile mahaya mungu. Matire kitu kile mahaya mungu. Mbona kule tai? Kuna Mungu huyo tumehupiliwa. Wa John 10:10 anasema nimekuja ili muwe na uhai. Lakini huyu mwovu kazi yake ni kuua na kuharibu. Nasikia ukiibiwa unatumika vile anataka. Kuna watu wengine si mapenzi yenu kuishi hiyo maisha. Ni vile mliibiwa mnatumika. Lakini Mungu alikuja, Yesu alikuja ili muwe na uhai. Yes. And that is why we are here today. And we are praying for these young men. Ili wao waokoke hiyo mikono. Tukabiliwe na tutangazie hawa. Hawatarudi nyuma katika jina la Yesu. Na roho zote huleta msaada. Inawavuta nyuma. Inawaua. Haitaua vijana hawa. Hawa wako na destiny. Hawa wako na destiny. Tunatangaza wako na destiny. Hawatauawa na zile mambo imeua vijana wengine. Hawatauawa na pombe. Hawatauawa na magonjwa. Hawatauawa na magonjwa mabaya. Hawa wataishi. Tunatimiza siku zao katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana tunakushukuru kwa vijana hawa ambao wamekuja kwako. Hawajakuja kwetu sisi, tu na lingine la kuwapea. Tunawapea Mungu, tunawapea Yesu. Tunatangaza makazi kubadilika. We speak deliverance. Deliverance from every spirit. Every spirit of drunkenness. Every kind of spirit. Every tormenting spirit. Hauna nafasi katika maisha ya huyo bubu. Tunakutangazia ukaondoke. Toka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. We speak total deliverance. Tunatangaza total deliverance. Tunatangaza kutembelewa katika jina la Yesu Kristo. Every spirit of tormenting in this young man. Tunatangaza katika jina la Yesu. Anapookoka, hata maisha yake itabadilika. Hata maisha yake itabadilika katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Kufunguliwa katika jina la Yesu. Mungu anayewaokoa watu. Yes. Tuambia kwamba yeye ni mlango. Na Biblia inasema kwamba yeye anapeana uzima. Tunatangaza uzima juu ya maisha yetu. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Yes. Mimi nitakuwa taa. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Nitaongoza wengi. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus Christ. The goodness of God. Yes. In the name of Jesus Christ. Yes. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Yes. Biblia inasema sema Bwana Yesu, nimejua unanipenda. Nimejua unaniwaza. Na siku ya leo. Nimekubali. Nimekubali. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ee Yesu. Yesu. Unikubali. Unikubali. Unisamehe dhambi zangu. Unisamehe dhambi zangu. Ufute jina langu. Ufute jina langu. Katika kitabu cha mauti. Kwenye kitabu cha mauti. Uniandike. Uniandike. Katika kitabu. Katika kitabu. Cha uzima. Cha uzima. Na cha kumbukumbu. Na cha kumbukumbu. Kutoka siku ya leo. Kutoka siku ya leo. Kutoka siku ya leo. Nimeokoka. Nimeamini. Na nimeokoka. Ee Yesu. Jijaze na roho wako. Jijaze na roho wako. Na nimeokoka. Nimeokoka. Unisaidie. Kudumisha. Katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa vijana hawa. Kwa wanaume hawa ambao Bwana umewaleta.
Jehova uliambia siku ya leo utakuwa siku yangu ya mabadiliko. Ninatangaza wokovu kaingia katika maisha yao. Sasa ni kutumbo mmoja na sasa leo what is happening. Lakini siku moja hapa Bwana utawasimamisha. Ninawakaribisha katika ufalme wa Mungu. Ninang'oa kila aina ya tamaa ambayo hailingani na mapenzi ya Mungu. Kila aina ya tamaa inakaribika. Sasa watu kuna watumishi wa Mungu wanaweza sema walikula pesa yako. Ama ni ile tu unahonga polisi, unahonga sijui nani, unapeana. Kuna watu wanaweza kuna watumishi wanaweza kula sema walikula ama waliweka mafuta pesa yako. Sasa nataka kwa haraka kwa upendo uniletee kitu kizuri, tuwe baraka kwa pasta hani siku ya leo. Sababu ametubariki na wewe kuwa baraka kwake. Lakini tumwekelea karima guta. Ni aleka karika ya mura dimete nako. Lakini tumwekelea maguta. Mago kale wa yeye kile ile. No ni dira mwenete na hata kuwana. No to tumuri ya togure. Mutiki onanie. No tumwekelele kaka karima guta. Beherai. Nimete. Wale wamesema tuwe baraka kwa mtumishi wa Mungu. Simu nimete na Mungu wabariki. Nimete hiyo kiondo. Ashazi wangu mmeenda wapo. Nimete hiyo kiondo. Jeremy. Wacha tumekee mtumishi wa Mungu mafuta leo. Tuseme ile mafuta atatumia gari yake hiyo hivyo amehubiri. Wacha tumwekee. Ado waka ile namo na tofesha. Muiga gira ya kaunti sia nyuko ndo kwega. Kuja brother, nilete. Leta. Muiga gira ya kaunti kiko ndo kwega. Hapana siletangi pande hiyo, napendaga unaleta hapa. Sababu hiyo ni kitu mmejipendea. Eh? Ni kitu wewe dehera. Dehera. Wafanya biashara nileteni hapa. Wacha tukue baraka kwa our sister. Siku ya leo. Nilete hapa. Leta hapa hiyo. Wacha tumwekee mafuta leo. Dehera ile nyote tarehe. Eh? Umoja mwenda kwa jirani wa dhika nimu kwa jonora. Eh? Dehai, tuwekele maguta gari yake. Tuweke mafuta. Mwana kumbe Mungu wa kubariki sana. Dehai, tuwekele pastaani maguta. Dehai kedo, tuwekele pastaani gari maguta. Niletee kitu. Mungu wa kubariki. Wacha huyu Mungu wakai hapo. God bless you, kailitu. God bless you. Eh, my brother, thank you, Mungu. Thank you, na yamuna adhime, my brother. Brother na usiende. Hakikisha umeketi pale. Hakikisha umeketi pale. Utakuona. Deherai kikiendo tuwekele gari maguta. Tuwalekana hile nyetile gira na hau. Tuwalekwe na mwge. Brother nataka uende pale. Mungu akubariki brother. God bless you so much. Ado watu wa soko. Nileteeni tuweke mtumishi wa Mungu gari mafuta leo. Tuseme. Na unajua vitu zingine mtu ni kupokea na pokeaga. Unajua watu wengine wajui kupokea. Wanapigaga kila wanataka. Tunamu kina maguta ni kidake kirena. Eke kwele na wende moku rano na gari muna. Pana sifiwe. Tuika kila adimo. God bless you. Nehera ale ya tuwa huchirio. Nareme online sorry. Wale wako online. Leo tumieni namba yangu. 0721-151-743. Tumia namba yangu. 0721-151-743. Tumia hiyo namba. Niweke hapo. Niweke message uniambie. Hiyo ni ya mafuta ya Pastor Ann. And may God bless you. Ishi niku yunga na magutabu wakai. Nimuna mayore mera kwa. Kaya muna adime. Weo lenda kunde hera kidugi yangu ikira gari maguta. Dode here. Tunadime. Tutubariki mtumishi wa Mungu. Leo gari yake ipate mafuta sababu yako. Na funny thing si ati hana. Nataka tumbariki. Haya. Mungu ni asante kwa sadaka hizi zimepeana na wapendwa hawa.
Na kwa upendo uwabariki uwapende mambo mazuri. Katika jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Yeyote ambaye amepanda ili mtumishi wa Mungu aweke gari yake mafuta, si kwamba ako na mingi. Lakini Bwana, sababu unajua roho za watu na unalipa, si hata yeye siku moja apate gari yake aweke mafuta. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka niwaambie siri. Kuna vitu hautapata kwa maisha yako until uondoe hiyo roho. Umesikia tumehubiriwa. Until uondoe hiyo mentality. Unajua kuna watu wako na mentality mbaya. Wakiona watu wako mbele yao wanasikia vibaya. Unajua kuna watu wanaumagwa tu, my sister, sababu nakuanga smart. Ginyoke, yani kule mdo, kuna watu wanaumagwa tu wakiona kapo wameenda wameshikana. Inaitwa kamati ya roho chafu. Wanasemanga wataachana tu. Lakini utasubiri waachane, hawataachana. Kuna watu wanasema hii kanisa itatoka hapa tu. Hatutatoka hapa sababu ya kushindwa, tutatoka sababu Mungu atatupeleka mahali pengine. Sikia, ukiona mtu amebarikiwa, embrace that blessing. Bwana asifiwe. Ukiona mtu wako na gari, usikue mtu wa wivu, alitoa wapi, kwa nini mimi nisipate. Hata wewe embrace that. Sababu kitu ambacho unapenda, Mungu atakupatia. Na Mungu atakupea kitu haupendi. Kama upendi watu smart, hakuna siku utakuwa smart. Kama upendi watu wamebarikiwa, I call when they go and meet ya. Una na e asio maru tire ku. Tore he dio kagea. Weru te kwe vida na yana bi asio mebre yako. Si utupigia mtumishi wa Mungu pasa ani makofi mazuri. Inua mikono yako, akodo ina makolo ya moko makunga. Gayaromu na adima. Gayaromu wa paralia. Mungu wa mtu wika kira adimu mune nyawomu ni navoturuta. Kari tonaki adia kukoka gira maguta. Zaini wale tu wanea Jesu. Ongo waha da wetu shenera. Na nani ya gaya huku hikuni na gibima. Gaida kandale kia wagea da wugu shenera. Pukia Bwana Yesu makofi mazuri. Hao ndugu wameokoka nitawaona. Nitaongea na wao. Tukimaliza. Na wewe ambayo ungependa kuokoka, usichoke, tuko hapa. Wewe ambayo ungependa kututembelea kanisani, njoo pale Thika Primary School, tuko hapo. Na Mungu akubariki. Huyu ndugu nimemuona ameshinda hapa kutoka Tuanze. My brother, hivyo ndio mtu anajuanga Mungu wako na kazi amekupea. Hivyo tu umeshinda hapo the whole day. There is something God has put in you. Na usikubali ipotelee bure. Usikubali ipotelee bure. Niliwaambia mimi sitatumwa kwa kila mtu. Ndio sikuwagi na shida watu wasiponisikiza wengi. Nimetumwa kwa mtu mmoja ambaye ni huyu ameokoka leo. Inaweza kuwa sitatumwa kwako. Sina shida. Lakini nimetumwa kwa watu kama huyu ndugu huyu. Na usiende uje hapa tuongee. Kabla tukimaliza ibada njoo hapa tuongee. Na Mungu awabariki. Sipigie Bwana makofi mazuri. Watu wa Thika ninawapenda. Wafanya biashara wa hapa ninawapenda. Ninawaombea Mungu awafungulie milango. Kuna kitu Pastor Ani alisema tukianza na Mungu kusikia. Yaani kuna shida unapitishagwa na Mungu, unafikiria Mungu anakuchukia. Lakini anaona kitu kikubwa ndani yako. Amen. Amulenda tulehe au umudhi? Aya, sawa. Leketuri ya dikia umudhi. Aya. Wacha nilete, sawa, wengine wataki kuacha biashara zao. Leketuri umudhi tade keto ulio. Iyo inyua nene yako. Aya, wapeleke kule. Aya, diyo hiyo basket ya sadaka. Peleka kule. Mungu wa bariki. God bless you. Wengine muko kwa kazi. Kama unataka kupeana sadaka ukiwa kwa kazi, inua mkono tutaleta. Leo tumekubali vile mmetuambia. God bless you. Mwingine anataka kupeana, inua tu mkono hapo. Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Na pale Sunday pale kanisani, mtutembelee. Gayamuradi, mutikiro kamera maguru manyu tuhoe. Ngera tureke gidomo. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Gayore mwega, gayore mwega. Haya, tarora mwe. Haya, tarora mwe kwa huku ya. Tulisema ili ni tuwa lagia tuwa ikabia. Yuma moto taroshe telekani. Nyumbu magai kwa hono kiyako. Haya, siya wako mbali mpunjo fremu. Lalo wako pande isi, nitoke hapa kidogo. Gayore mwega,
Oh,